Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2026 majira saa 1 usiku huko kijiji cha Tingi, kata ya Tingi, tarafa ya Mpepo, wilaya ya Nyasa, mwanaume mmoja ambaye jina tunalihifadhi, huyu ni Matengo, miaka 39, alimjeruhi mke wake ambaye jina nalo tumehifadhi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali tumboni upande wa kushoto hadi utumbo kutoka nje, na mara baada ya kutekeleza tukio hilo alichukua sumu ya kuulia wadudu na kuinywa kwa lengo la kujiua. Mtuhumiwa alitekeleza tukio hilo mara baada ya kugundua kuwa mwanamke ambaye ni mke wake amekuwa akitumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV kwa kificho, kitendo ambacho kilipelekea kutokea ugomvi baina ya hao wawili. Ndipo mtuhumiwa alipochukua hatua ya kumchoma kwa kutumia kitu chenye ncha kali mke wake na kisha na yeye kunywa sumu. Majeruhi amelazwa katika kituo cha afya Tingi akiendelea na matibabu huku hali yake ikiendelea vizuri. Mtuhumiwa amekamatwa na yuko chini ya ulinzi wa askari na yupo akipewa matibabu, na mara baada ya afya yake kuimarika atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2026 majira saa 4 usiku katika kijiji cha Ndonga, hii ni kata ya Lihundi, tarafa ya Ruhuhu, wilaya ya Nyasa, mwanamke aliyetambulika kwa jina la Catherine Simon Kinyongwile, miaka 56, mkazi wa kijiji cha Ndonga, alifariki dunia baada ya kukamatwa na mamba wakati anaoga katika eneo la fukwe ya Yetu iliyoko ziwa Nyasa. Taarifa kamili ni kwamba tarehe 20 mwezi wa kwanza 2026 majira saa 4 usiku marehemu akiwa na mtoto wake wa kike aitwaye Yosefa Kibena, miaka 30, walienda katika fukwe hizo zilizoko umbali wa mita 50 tu kutoka nyumba wanaoishi, na marehemu aliingia majini kwa ajili ya kuoga, ndipo mamba akamvamia na kumkamata na kumzamisha ziwani. Baada ya mtoto wa marehemu kuona tukio hilo na kukamatwa kwa mama yake, alipiga kelele kuita watu kwa msaada, ndipo wananchi walifika eneo hilo na kuanza kumtafuta mamba huyo, na ilipofika majira saa 8 usiku walifanikiwa kumpata mama huyo akiwa mahututi akielea majini, huku mwili wake ukiwa umejeruhiwa vibaya sana tumboni na mkononi na mkono wa kulia, ambapo mama huyo alifariki dunia kabla ya kufikishwa hospitali kutokana na kuvuja damu nyingi.